Timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imemaliza mazoezi yake hii leo nchini Turki ama Uturuki tayari kwa mechi ya kirafiki siku ya Jumatatu dhidi ya Urusi Ugani Titanic Sports Complex jijini Antalya Uturuki kuanzia saa moja jioni. Aidha, Stars huenda wakakosa huduma zake kiungo wakati Ayub Timbe ambaye anauguza jeraha sambamba na mlinda ngome ambaye ni Daniel Ayembe kujiunga na timu hiyo mapema kwa maandalizi ya kucheza mechi hiyo. Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu.